bana kama mtu huko kama mtu huko sasa hivi piga hapa Star Times bana aweze kuangalia kupa ofa bana miezi miwili bure bana. Habari. Salama. Mimi ni Nasib Abdul almaruf kama Diamond Platnumz Chibu D Simba. Yes, now. Napiga kutoka Star Times muda huu na huko live kwenye Wasafi TV. Na dhumuni la kukupigia ni kukuambia kwamba nakupa kifurushi cha miezi miwili bure, nakupa na tiketi za Wasafi Festival mbili bure. Mimi Diamond Platnumz. Eh, angalia kwenye TV hapo utaona kupitia Wasafi TV. Utaniona. Jamani. Ah, nakupa kikubwa kifurushi cha miezi miwili na tiketi za Wasafi Festival mbili. Makofi jamani. Ya, asante sana.